usinifute. Mimi nimechoka. Nimeshakwambia mimi kama kungu wako, nikiwa nakwambia kitu nisikilize. Umevaa hivi nani unadhani wanaume wa Kitanzania wanapenda wanawake waliovaa hivi? Unaonyesha nyama zako. Miguu yako yenyewe kama miti ya genge. Uone mimi nimejifunika. Eh? Mwanamke unatoboa kipini. Kwa nini unaweka kipini puani? Mwanamke anaweka kipini puani ni shangingi. Kwa hiyo unaonyesha wewe ni ushangingi na mimi hapa kama kungu sijafanya kazi. Si eti kipini cha nini? Si pia wewe ni shangingi. Ushangingi wangu nini? Pia wewe una kipini. Ah, usibishane. Kwanza hata yako ni kubwa, shangingi mkubwa. Na, shangingi times 2. Shangingi. Mamito. The mothers of shangingi.